Mwanadamu, kumbuka wewe umavumbi na mavumbini utarudi. Jumatano majivu ni ishara ya kuanza kwa kipindi cha Kwaresma, siku 40 za kutafakari mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kujipaka majivu ni ishara ya toba na majuto, tukiifuata mifano kadha ya Agano la Kale ambapo kujipaka majivu ilikuwa sehemu na namna ya kuonesha kujikatalia ya dunia na kutubu kwa Mungu. Tunapoingia kipindi cha Kwaresma, tunaalikwa kuyatafakari sana maisha yetu na kuigeuza mienendo yetu ili iwe ya kumpendeza Mungu. Zaidi ya yote, tunaalikwa kusali, kufunga, kutubu na kufanya matendo ya huruma. Tunaitwa kutengeneza upya uhusiano wetu na Mungu ili baadaye Yesu atakapofufuka wakati wa Pasaka afuke pia mioyoni mwetu.